Na mwaka wa 2008 mtazamaji, tukirejelea taarifa kuhusiana na masuala ya mtihani hapa nchini ni kuwa huku mitihani hii ama mtihani huku umeanza siku ya leo, huenda baadhi wanafunzi katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya hawatashiriki huu mtihani. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf ambaye yuko katika kaunti ya Garissa kutupasha mengi zaidi. Hamza. Asante sana mwenzangu Nicholas Wambua, na kupata kwa njia ya safi kabisa. Bila shaka ni njia ya moja kwa moja kutoka kaunti ya Garissa. Tumeweza kufanyia labda njia moja kwa moja katika eneo hili kwa sababu wanafunzi wanafanya mtihani, kwa hivyo ni njia tu ya kuwapatia nafasi waweze kufanyia kwenye mazingira ambayo yameweza kutulia kabisa. Unavyojua kwamba wanafunzi zaidi ya milioni moja humu nchini bila shaka leo wanashiriki katika mtihani wa kitaifa wa KCPE, na hivyo basi katika eneo hili la kaskazini mashariki hawakuachwa nyuma, ila tu kuna tunaweza kusema kwamba shule tano kutoka maeneo ya Fafi haziwezi shiriki mtihani huu, ikiwa ni shule ya msingi ya Fafi Bulagolol Madah Marodhi ambao tumeweza kuelezewa na msimamizi wa elimu maeneo haya Aden Abdullahi. Amesema kwamba bila shaka shule hizo kwa sasa zimeweza kufungwa baada ya tishio la Al-Shabaab kuweza kukithiri maeneo hayo. Na kusema kwa ufafanuzi tu zaidi ni kwamba unavyojua katika maeneo haya zaidi ya walimu 30 wameweza kufariki maeneo tofauti, ikiwa ni katika eneo la Mandera. Wengi wanakumbuka tukio ambalo limeweza kuangamiza zaidi ya walimu 20 baada ya wao kusafiri kutoka eneo hilo msimu wa Disemba miaka miwili zilizopita. Kwa hivyo hali hiyo inaonekana katika eneo hili imeweza kuzua hofu kubwa na baadhi ya walimu kususia katika kazi zao maeneo haya. Unavyojua ni kwamba pia katibu wa Nat Wilson Sosion alikuwa amesema kwamba walimu ambao hawahudumu ama ambao si wazaliwa wa kaskazini mashariki watoke katika eneo hilo. Japo kauli hiyo imeweza kusemekana ilikuwa imetokea miaka mitatu zilizopita baada ya mashambulizi mingi kukithiri katika maeneo haya. Wacha tu tuseme na baadhi ya wakilishi katika maeneo hayo ambao watatueleza ni jinsi wataweza kukabiliana na hali hii. Ndugu, kama unaweza songa, labda tueleze tu jina lako, eneo lako tumearifua kwamba limeathirika. Wewe ni mwakilishi wa wadi ya Fafi, unaichukulia vipi swala hili? My good name is Hassan Halane, I'm from Fafi, I'm from Fafi constituency, Fafi. Kwa vile aliniambia ndugu yangu hizo mambo ziko, baadhi ya mashule bado hazikupata nafasi ya kufanya mtihani. Kwa hayo tunasema ya kwamba serikali ipo, tunajua serikali iko, lazima itengeneze upande wa security ikuwe very tight. Kuna mahali ambapo saizi as we are speaking today, like Fafi, I think for the last 7-8 months I cannot even say there was a security agency there, particularly Fafi ward. We are asking the government of the day to take the responsibility to work hard so that our children get their rights, get their opportunity to take part of these exams. Labda kwa kujengea tu taswira wale ambao hawajui kinachoendelea katika eneo hilo la mpaka wa Kenya na Somalia, kwa nini shule hizi zimefungwa? Na wadi yako labda ni shule ngapi zimefungwa? Yangu hasa ni moja tu, inaitwa Fafi inaitwa Fafi Center. Na hali ilikuwa tu mambo ya security, na ilikuwa mjambo before mimi nikuje, hiyo mambo ilikuwa, lakini sasa nimepata nafasi. I am 3 months old and I'm asking the government, to work hard to take, you know, the machinery there. I heard that there's military who are taken to Kisumu, Migori, Siaya. Those people are needed here. I'm asking the government to come clear and you know, work hard in order our children to get, you know, their chance in this particular region. Asante sana. Labda kwa kuwaeleza tu watazamaji, aliposema 3 months old labda alikuwa anamaanisha miezi mitatu katika siasa. Labda tueleze Hussein, eneo lako limeathirika vipi? Hamza, mimi jina langu matata naitwa Mheshimiwa Hussein Ahmed Bashir, kwa kiongozi katika Labour Ward Dadaab Sub County. Mimi nataka kuongea na serikali.
nikianza kuiguza mambo kadhaa kuhusu usalama na kuhusu elimu katika ward yangu wa Liboi. Vile unajelewa Hamza, Liboi iko kwa boda. Tuko jirani na Doble, just like 18 km from Doble town. Vile unajelewa, mwezi wa sita iliyopita, Director of Education, mwenye anasimamia elimu wa ama idara ya kuajiri walimu, wametoa amri ya kwamba walimu katika borderline shule zitolewe zote. Na hiyo imetudhuru kabisa. Sikubaliana na serikali, nimepiga kalele kulingana na uwezo wangu kama mimi ni kiongozi wa watu wa Liboi. Nimejaribu kuongea na Director of Education katika Garissa County. Akaniambiwa amri ilitolewa kutoka ofisi wa juu. Nataka kuhisi ya kwamba serikali hii ya Kenya ni serikali, jukumu la amani ni jukumu la serikali kuu. Na lazima serikali kuu ikuje barabara ili uhakikishe kwamba wachunge maisha ya watu wetu. Kama mimi kiongozi, nataka kuhisi ya kwamba serikali kuu ambayo jukumu la usalama ni juu yake, nataka kuambia kwamba hatuwezi kubali walimu watolewe kutoka shule wetu ati niletwe Garissa ama Dadaab. Na serikali ina uwezo ya kuzuia adui katika walimu ili wapate mtaala halisi ya kusomesha watoto wetu. Labda Hussein, kikuuliza tu labda mzazi ameweza kuhakikisha kwamba mtoto wake ameenda shule miaka kadhaa, na wakati ambapo imekaribia sasa kufanya mtihani walimu wamesusia na shule imefungwa, mzazi huyo katika eneo hili anasikia uchungu kiasi gani? Mwenye mzee wazazi atachika uchungu, na hata wenyewe hata wameamini kwamba katika nchi ya Kenya wanaona kwamba haki yao imekataliwa, haki yao haiangaliwi na serikali ya Kenya. Ni kama wengine wamekuwa chuki ya kwamba hawana serikali, wanaishi tu kivyo yao, nobody is caring them. Hakuna serikali ambayo inadhuru bia hiyo maneno. Maana yake ni kupatia mithali, mtoto akienda shule kutoka darasa la 2 mpaka darasa la 8, mtoto ana haki ya kusoma. Katika sheria ya Kenya, mtoto mkenya ana haki ya kusoma, kufikisha elimu kiasi ambacho inawezekana. Serikali kuu ndio jukumu lake wa walimu na usalama. Hatuwezi kubali mtu aniambie kwamba ama wizara wa kuajiri walimu iniambie mimi ya kwamba hawana uwezo ya kuprotect walimu. Hiyo ni uongo. Na kama idara ya kuajiri walimu ni kutoa walimu kutoka mahali wako, ninakwambia Hamza, ninakukishia kwamba nitaenda kotini kwa staki wizara wa kuajiri walimu. Siwezi kubali Director of Education aniambia kwamba walimu walitolewa pale kwa sababu ukosefu wa amani. Hiyo siwezi kubali. Serikali ya Kenya ina jukumu ya kuprotect kuhusu usalama wa walimu na ili watoto wapate amani. Asante sana. Huyo ni ya wawakilishi wa wadi katika maeneo inayopakana na Kenya na Somalia, hususan katika eneo la Liboi na pia eneo la Fafi. Bila shaka Wambua, unavyojua ni kwamba hali hii imeweza kuzua sintofahamu. Wakazi wa kaskazini mashariki wanauliza ni kwa nini hawapati haki kama maeneo mengine. Unavyojua ni kwamba serikali imeweza kutuma majeshi kadhaa katika maeneo ya Kisumu na Kisii na Migori. Wengi wanasema kwamba wanajeshi hao wangefaa kupelekwa maeneo ya mipakani kuweza kuzuia, kulinda labda maadui ambao wanawinda wafanyakazi wa serikali, hususan wale ambao ni walimu. Basi tutaweza kueleza mengi zaidi katika taarifa zetu za saa moja. Na labda bila kusahau, kumbuka kwa mara ya kwanza katika eneo la kaskazini mashariki, hususan katika shule ya msingi ya Garissa, wanafunzi walio na mahitaji maalum ama special wanafunzi ambao special needs wanafanya mtihani kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo bila shaka tutaweza